Wanalala kitanda kimocha. Kila mtu ana simu yake, lakini huno siwi kushika simu ya mwenzako. Maajabu haya, lo. Wanashikana na tendo wanafanya kushika simu no. Ai, huzuni inashangaza jamani. Wanaishi pamoja, wanashare na mwili, simu isishikwe. Jamani, simu ni nini? Inakuwa muhimu kuliko binadamu. Inasababisha wengine kumwaga damu. Simu ni nini? We usishike simu yangu. Tutakosana, tutavurugana, tutagombana. Ni wapenzi, tutakosana, tutavurugana, tutagombana. Wanafunzi zamani walotaka kuyaleta mapenzi shuleni, anaandika barua ya mapenzi na sanduku la posta juu. Kumbe barua imesomwa na mwalimu wa nidhamu. Unapigwa viboko we, na barua inasomwa hadharani. Komesha ya tabia mbaya. Tukapata vijana bora. Tukapata viongozi bora. Lakini leo simu za mkononi zimeharibu vijana. Mambo yote, vitu vyote vya aibu viko kwa simu mkononi. Wako wapi wenye hekima waliokoa taifa? Jamani, tunaangamia na simu mkononi. Injili ya kweli hakuna, mafundisho hakuna. Watumishi wa Mungu jamani wamejisahau. Simu mkononi. Jamani, simu ni nini? Dunia inayumba yumba kama machela, chela, chela, chela. Tena inakwenda kama vile mulevi alielewa ile baya. Mwishoni, mwishoni, tuko mwishoni. Mwishoni, mwishoni, jamani. Mnashangaza wa kweli.
Kristo. Mbela Bwana nani? Simu ya mkononi ni nini? Wa Kristo jamani. Watumishi wa Mungu bize mtandaoni tap tap tuma gifti. Mnashangaza wa Kristo. Mbela Bwana nani? Simu ya mkononi ni nini? Wa Kristo jamani. Usiku wa manane yuko bize na simu paka anasinzia. Asubuhi akiamuka cha kwanza ni simu. Maombi hakuna, kusama neno hakuna, ibada inaendelea, yuko bize na simu. Mnashangaza wa Kristo. Mbela Bwana nani? Shetani anatumia simu ya mkononi kutuangamiza. Mwenye mavuno akicha atavuna nini? Tazali, tazali yo. Tazali, tazali Yesu yuwaja. Awe mama we. Ana mambo ya nyumbani kwako yuwaja. Mwishoni, mwishoni. Tuko mwishoni, mwishoni, mwishoni. Jamani. Mnashangaza wa Kristo. Mbela